Biashara ya kuuza miraa huwa na pesa, lakini huja na mikosi na sarakasi ya aina yake. Kufikisha miraa kwa wakati ufao kwenye vituo vya kuuza miraa husababisha madereva wengi kutumia mwendo wa kasi, na ni kutokana na hatua hii mara nyingi husababisha ajali mbaya ya barabara. Charles, Mwenda wa mwenye umri wa miaka 32, ni mmoja wao. Alipata ajali ya barabara siku chache zilizopita katika barabara kuu ya Meru Nairobi, eneo la Tharaka Nithi. Dereva mwenzake kwa jina Kapisa alifariki papo hapo, na Charles kuvunjika uti wa mgongo. Nduguye Pita ni mwenye wasiwasi. Na gari lilipopata ajali, yeye Kapisa alitokea kwa windscreen akavunjika, kichwa chake kapasuka, akakufa hapo hapo. Na yeye ndugu yangu, wakati gari lilikuwa linapingirika, mguu yake ilishikwa na mlango ya gari wakati kanaendelea kupingirika. So ikipingirika ilimulalia ndugu yangu, ikamvunja mgongo, spinal cord. Watu waliokuja hapo walikuwa wale watu walikuja walikuwa walifika hapo wa kwanza, wakamsaidia, wakampeleka hospitali inaitwa Chuka. Chuka wakaangalia matibabu yake, hawezi kupata, wakampania, wakamtafutia gari apelekwe Nairobi Kenyatta Hospital. Gari kamchukua na sisi tukapigwa simu, tukakuwa tumeweza kufika. Tukamchukua tukampeleka Nairobi Kenyatta Hospital private wing, na hapo ndio aliweza kufanywa upasuaji na daktari mmoja anaitwa Kinyanjui. Kama alishikwa kufanywa upasuaji, kasemekana kuna mazoezi anahitaji ndio aweze kuwa aendelee kwa vile anaendelea kupona kwake, ikakuwa kuna mazoezi anahitaji aende hospitali inaitwa National Spinal Injury. Ripoti ya madaktari katika hospitali ya National Spinal Injury inasema huenda Charles akakosa kutembea tena iwapo hatopata matibabu ya dharura. Bili imekuwa njoo kweli kweli, ni almost 3.2 million na mpaka sasa bado hajatoka hospitali na bili inaendelea kuongezeka. So nilikuwa naomba wenzetu na hata wale wengine, kwa kuwa sisi wote ni watu wa Mungu, Mungu awajalie wote mguso na hii. Hii ni mtu alikuwa anaendelea na maisha yake kawaida, na yeye alitoka tu akikuwa na mpango ya vile ataenda na arudi salama, lakini kwa mambo ama kwa mpango, kwa mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo yakaweza kutokea, mambo mengine akavunjika, maisha yake imekatishwa. Kwa sasa hawezi kujitafutia, kwa sasa hawezi kutembea. So tulikuwa tunaomba watu, Mungu awaguse, waweze kutusaidia na ile msaada Mwenyezi Mungu amebariki nao. Takwimu zinaonyesha zaidi ya madereva 30 hufariki kila mwaka kutokana na mwendo wa kasi, hasa magari za miraa. Niko na familia, niko na watoto 5 na hawezi kujitafutia. Pasti mboni yako na miaka kila 8. Mimi ndio natengemea. Charles anatumai marafiki na yeyote aliye na moyo wa huruma atajitokeza ili kutimiza ndoto ya kutembea tena. Wanasema kazi ya Mola haina makosa. Charles kwa kupata ajali ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa uwezekano wa Mungu, tukiweka Mungu mbele, nguvu yako na yangu inaweza saidia Charles kwa kupata uhai wa kusimama tena. Tunahitaji kufanya nini? Tunachohitaji kufanya ni kwenda kwa simu yako M-Pesa, kisha lipa na M-Pesa pay bill, kisha unaweka nambari business number, unaweka 8042541 ama 8042541, kisha account number ni CH, yani Charles CH peke yake, kisha unatuma amount ama kiwango cha pesa ambacho unataka kumsaidia na Charles. Utapata Charles Mwenda alaine. Tafadhali tuweze kumsaidia Charles. Ukitaka kumkabidhi Charles pesa rasmi ama pesa zako, kisha kutakuwa na mchango mkubwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 10, 3rd October, katika library ya Garissa au maktaba ya Garissa. Tuweze kumsaidia Charles aweze kupata hai ama uhai wa kusimama tena.